ku pindukia. Karibuni sana. Labda nianze na bwana Shamsi. Hizi nafasi za mitandaoni, ajira za mitandaoni, naam, zipo za kutosha? Nyingi sana kuliko idadi ya Watanzania. Kwa nini hazitumiwi? Taarifa. Kipindi hichi cha teknolojia na digitali ni kipindi ambacho lazima uzikimbile taarifa. Umoja wa Mataifa kupitia World Economic Forum wamesema kufika 2025 asilimia 85 ya uchumi wa dunia utatokana na teknolojia. Hizi taarifa vijana hatuzitafuti. Ndio maana hata sasa hivi ajira, ukitafuta ajira katika zile njia za zamani upati, kwa sababu ajira zimehamia kwenye digitali. Unazipata wapi hizo taarifa? Hizi taarifa kwa sisi sasa, kama vijana, lazima ukianzia level ya chuo, shule, mtaani, lazima uwe na watu au sehemu ambazo unaokoa taarifa. Mfano, anayesikiza sasa hivi Crown lazima anaokoa hizo taarifa. Kijana yuko kwenye magenge, utapata wapi taarifa? Kwa hiyo nafasi za mitandao ni nyingi sana. Mimi ninaendesha kampuni na watu 12 na walipa mshahara kupitia mtandao. Sina physical product nauza. Na mataasisi nafanya kazi zaidi ya unatoa huduma au unauza chochote. Mafunzo tu na kutengeneza mikakati ya kimasoko kupitia digital. Lakini hakuna tangible product ambayo naiuza. Kupitia mitandao tu nilianzisha kampuni kakaa mwaka 7 sasa inafanya vizuri. Sasa vijana wafuati hizo taarifa na wenye taarifa wazifanyi wasifanyi kazi. Dr. Sandro, unywaji wa pombe wa kupindukia, naona ile swala mpaka mbunge wa Hai ameamua kulipeleka bungeni, maana yake huko mtaani hakujakaa sawa. Unywaji wa pombe kupitiliza kikawaida tu, madhara yake ni nini? Madhara ya pombe yapo aina mbili. Kuna madhara ambayo anayapata mtu ya papo kwa papo, ambayo tunaita kwamba ni immediate effect. Ni ulevi sasa. Ni ulevi. Lakini kuna madhara ambayo atakuja kuyapata baadaye. Sasa madhara ya papo kwa papo ni madhara, kwa mfano, tunasema kwamba ina muathiri kisaikolojia. Mtu anaweza kupata depression, kupata msongo wa mawazo. Labda tu kabla sijaenda mbali ni kwamba pombe ina tabia mbili. Ni stimulant, kwa maana kwamba inamfanya mtu anafurahi, lakini baadaye tena inamfanya mtu anapata depression, anakuwa na msongo wa mawazo. Ina hizo zote mbili. Mtu akianza kunywa kidogo anafurahi, baada ya muda fulani anajisikia vibaya. Kwa hiyo hayo madhara ni ya muda mfupi, lakini madhara ya baadaye ndio kama hayo magonjwa ya moyo, magonjwa ya pressure, magonjwa ya figo, saratani mbalimbali ambazo tutakuja kuziongelea kwa undani zaidi kila saratani. Kwa hiyo madhara ya pombe yapo makubwa sana, na kikubwa tunachokiona sasa hivi especially katika hospitali, tunaona magonjwa yasiyoambukiza yanawapata sana watoto wa umri mdogo. Moyo kupanuka. Moyo kupanuka, figo zinafeli. Moyo kupanuka ni matokeo ya kunywa pombe. Pombe kama pombe yenyewe inayo athari ya moja kwa moja kwenye moyo, ambao sisi tunaita alcohol directed cardiomyopathy, ambao inaupanua moyo. Na athari ya moyo kupanuka inaenda polepole. Inaweza kachukua mpaka miaka 10-15. Ndio baadaye unakuwa mtu anashindwa kupumua, anashindwa kutembea na kadhalika. Sasa shida ya pombe ni kwamba athari yake haionekani pale pale. Athari yake inaonekana baadaye. Vile vile unapopata pressure, pombe inaleta pressure, inaleta depression, inaleta pressure, baadaye mtu ana figo zina fail, mwisho siku mtu inabidi akusikia anasafishwa figo itolewe, kumbe ni mambo aliyofanya huko nyuma zamani. Sasa daktari, hapo hii pombe unayozungumzia ni pombe ya kiwango gani ambayo mtu anakunywa? Asante. Bahati mbaya mwili hauna mekanizmu ya kuweza kutofautisha aina ya pombe. Kinachoangaliwa, mwili una uwezo wa kuchakata pombe, nikiongelea ile bia ya kawaida, bia moja kwa saa moja ndio uwezo wa kuchakata, uwezo wa mwili wa kuchakata pombe. Baada ya hapo, kinachotokea, kile kinachozidi kinazidi kuzunguka katika mwili. Sasa hiyo ni kwenye average zile pombe za kawaida zenye 4.6%. Sasa inavyozidi kuwa kubwa, ndivyo mbavu inahitaji mwili kuweza kutumia muda mrefu kuchakata hiyo pombe, maana yake kuivunja vunja. Kwa hiyo hapo sasa hatuzungumzii ni aina gani, tunaongelea ni aina yoyote. Mtu anaweza kana kunywa pombe kali chupa moja akawa ni sawa sawa na eneye kunywa bia za kawaida labda 10-15. Kwa hiyo mwili hautofautishi kwamba ni unakunywa bia gani, brand gani, yenyewe ina term zote kwamba ni alcohol na inazichakata, na kama ni kuathiriwa zinamwathiri mtu kwa kiwango kile kile. Kwa sababu kuna dhana hiyo ya kusema kwamba ukinywa kinywaji kwa mfano kama kilichotengenezwa na bia kwa mfano ukilinganisha na zile pombe kali, watu wanasema kwamba ukinywa pombe kali ndio zinakuathiri zaidi kuliko bia.
Kuna ukweli ndani yake kwa sababu zile zinatofautiana alcohol concentration. Lakini mtu anayekunywa say pombe kali akinywa chupa moja yenye mils 500 ni sawa sawa mtu amekunywa hizi bia za kawaida 6. Sasa tunarudi pale pale kwamba amekunywa kiasi gani. Mm-hmm. Kiasi ndicho kinachokuja kutuambia athari ya mtu. Kwa hiyo mtu anaweza kunywa bia 20 akawa angalau kuliko aliyekunywa yale mapombe kali labda makubwa matatu. Ndio. Kuna hizi taarifa tunapeana mtaani. Kwanza tulikuwa tunaambiwa bia moja ni sawa sana kula chapati 6. Ni kiwango cha ngano. Kwa hiyo tukakimbia tukiamini kwamba tunanenepa sana, tuna vitambi sana, tunaweza tukapata pressure na sukari. Baadaye tumekuja kupata taarifa kwamba kumbe kunywa pombe kali ndio unatengeneza mazingira rahisi zaidi ya kupata sukari. Na sasa hivi ukifuatilia unakuta vijana wengi wanaokunywa pombe kali, kuna ripoti nyingi za wao kuwa na sukari aina ya pili. Ni kweli daktari? Sahihi kabisa. Kwenye upande wa pombe na kunenepa na magonjwa yasiyoambukiza ni kwamba pombe ina calories ndani yake. Sasa kinachotokea ni kwamba unapokunywa pombe mwili unachukua kama ni kitu cha tahadhari. Unaacha shughuli zote za kuvunja vunja vyakula kama kuvichakata, kuvifyonza na kadhalika. Sasa kinachotokea ni kwamba mwili baada kuwa umeacha kuchakata namba utatuelezea kwa kina zaidi hapo baada ya mapumziko mafupi sana. Asante. Karibu mgeni, jisikie huru. Japo hiki sio kikao rasmi, lakini ndio kikao chetu cha kujua mbivu na mbichi ni zipi. Karibu tupige soga juu ya mafanikio, changamoto na unakwama wapi. Hiki ni kikao. Hapa ni taarifa zenye tija, mijadala yenye kujenga, buruda haijasahaulika, lakini pia uchumi wa mwana ground unazingatiwa pia. Unataka kujishindia mapesa kwa kupitia 1000? Basi fanya afuatayo. Ingia sasa kwenye huduma za kipesa za mtandao wako, weka namba ya kampuni ambayo ni 551 551. Kumbukumbu namba ni 111 au neno mshiko na kiasi ni buku tu. Kwa mpigo zaidi. Na daktari, ulikuwa unazungumzia jinsi ya sukari inavyochakatwa. Ndio. Pombe inapoingia mwilini, kitu cha kwanza ni kwamba mwili unachukua kama ni kitu cha dharura, unaanza kusimamisha shughuli zake zote za mwili na kuanza kuchakata hiyo pombe. Sasa kadri mtu anavyozidi kunywa pombe, ina maana mwili unaacha kuchakata vile virutubisho vingine na kufanya kazi ya kuvunja vunja hiyo pombe. Hilo la kwanza. Lakini la pili, vitu vyakula visipo chakatwa vya kutosha vinaenda kuhifadhiwa katika mfumo wa tunaita fats, katika mfumo wa mafuta. Sasa yale mafuta yanapokuwa yana accumulate, yanakaa mwilini kwa muda mrefu, ndo yanakuja sasa kusababisha mtu kuwa na kitambi, kuwa na magonjwa yasiyoambukiza kama pressure na kisukari. Kwa hiyo hile kwamba bia moja ina equivalent ni sawa na chapati sio sawa sawa. kuna umri ambao pengine ukiona unakunywa, maana hapa tunazungumzia hawa vijana ambao wako mtaani. Yeah. Ukiwa kijana ukiwa unakunywa pombe na ukiwa mtu mzima ukiwa unakunywa pombe, kuna tofauti yoyote? Tofauti ni hapo. Sema kuna tafiti imefanyika kwamba kijana anapoanza kunywa pombe akiwa mdogo, kuna chances kubwa, kuna uwezekano mkubwa akawa addicted na pombe 40% kuliko mtu mzima. Ala, kwa hiyo vijana ambao tunawazungumzia hapa wana risk kubwa. Wana hatari kubwa ya kuja kupata addiction. Addiction urahibu. Ni urahibu wa pombe 40% zaidi kuliko mtu mzima. Kwa hiyo daktari, hebu wanasema tu clarify, iweke bayana, anayekunywa bia na anayekunywa pombe kali, kwa madhari kwamba nikinywa pombe kali na choma mafuta na nikinywa bia na ninepa na jaza mafuta, sio kweli? Sio kweli, na zote zina athari
ile ile. Mtu akwambia anachoma nyama. Sasa Ruki, Shamsi. Naam, naam. Vijana wetu tunawasaidia vipi? Kwa sababu tukiangalia takwimu ambazo zimetajwa hapa, 12% ya vijana wako mtaani. Na unasema watafute taarifa. Tafuta nani? Tunawasaidia vipi? Tunawatafutiaje hizi taarifa? Tunawalisha vipi ili waweze kujiajiri kama wewe? Kwanza nikupe kitu cha kushangaza kidogo. Afrika Mashariki tunaongoza kwa kuconsume negative content kwenye mitandao kuliko sehemu yote Afrika. Ndio. Sasa hivi nikitokea mimi nimesema vibaya kuhusu daktari hapa, itapewa nafasi kubwa sana kuliko niseme jambo zuri kuhusu Kikeka. Hiyo ni Afrika Mashariki pekee. Hiyo takwimu sisi tunaongoza. Mfano, angalia marketing strategies za makampuni yetu na taasisi na watu wetu wakubwa. Wanasemaga tu direct au wanatengeneza kaskendo. Kiki. Hata wasanii wakitaka kutoa ngoma inaanza kiki kwanza. Kwa sababu vijana wamekaa kwenye kuconsume vitu negative kuliko vitu vyenye mantiki. Daktari ametoa jambo ambalo ukimtafuta wakati kwenye sharafa zake kama daktari atakucha jela nyingi sana. Lakini kuna sisi vijana tukiingia mtandaoni tukiangalia anazungumza ananiboa bwana. Tunatafuta jambo ambalo lina. Kwa hiyo mimi cha kumsaidia kijana yeyote, as long as una smartphone, una access internet, fata watu katika mitandao ya kijamii ambao wanaweka vitu ambavyo vitakuongezea kama sio maarifa basi namna za kufikia uchumi wako. Mfano, maudhui tu yale yanalipwa. Na tunaona sasa hivi serikali inapambana na sisi tuingie katika monetization. Meta sasa hivi wanaanza kutulipa. Watengeneza maudhui wataanza kulipwa. Kuna vijana ambao washaanza kutengeneza maudhui either ya kutuburudisha, ya kutuelimisha, na jamii imewapokea, wako mbele. Sasa wale vijana walioanza kufika mbele wakapokelewa, vijana wasiwe maadui wao, wakuangalie tu ule ameanza duka huru kafundisha sasa hivi naye anapewa nafasi katika jamii. Na mimi napita humo humo, hakuna tatizo lolote. Ila kijana akisema nitasubiri niletwe taarifa, hautaletwa taarifa. Taarifa unaipata vipi? Unafuata watu ambao unaweza kupata taarifa sahihi kwa wakati sahihi. Ila pia serikali pia ingetakiwa iteue watu ambao wanakuwa kama mabalozi wasemaji. Serikali ikisema mtandao ni sehemu rasmi ya ajira, wao wakatamka wakasema mtazameni mfano Kikeke, yeye anatumia mtandao anaenda, ni rahisi kuishawishi jamii kwa asilimia kubwa kuliko mtu binafsi akasema tu jamani mtandao ni sehemu tutasema unataka kututapeli bwana, kuna namo, kuna kitu unataka kutuuzia. Kwa serikali nadhani itafute mabalozi wengi ambao watasema hichi kitu ni hivi na hivi, kwa sababu pamoja na kuwa na vijana hawa ambao unasema vijana hasa wa Gen Z ambao wamezaliwa kwenye mitandao, ni kweli kwamba hawajasikia tamko rasmi wamezaliwa kwenye mitandao. Lakini bado hawajaambiwa kwamba mitandao ndio njia yenu ya kutoka. Sahihi kabisa. Lakini Salim, tuzungumzie vijana aina mbili. Wote tunaweka kwenye kundi la Gen Z. Kuna hawa wanatoka mikoani wanakuja kutafuta riziki hapa. Hawa ndio tunazungumzia madereva bodaboda ambao hawatumii mitandao kwa sababu hawana access ya hiyo smartphone wala hawajui. Hawa ndio madei waka, hawa ndio wabeba mizigo na hawa ndio wanakunywa pombe. Kwenye pombe ziko aina mbili. Kuna pombe expensive life, kuna pombe cha karamu za bei rahisi na kileti kikali zaidi. Kazi, ni kukatisha labda. Anaweza kaa na kazi ambayo inamwezesha kunua ile pombe ya bei ya chini ambayo ndio hatari zaidi. Kwa hapa kuna kijana mlimuona alikuwa iko Mwanza, mfugaji wa ng'ombe. Unamkumbuka? Alikuwa anasema ni hatari, mnamkumbuka? Yule kijana yuko kijijini. Kule kuna pombe za asili ambazo zinaharibu, daktari nadhani zinaharibu kuliko. Yeye alikuwa kijijini akawa anachukua simu yake, anaonyesha anafunga, anachunga ng'ombe, anakamua maziwa. Makampuni mjini akamlipia tiketi ya ndege akaja uongo. Kwa hiyo sasa hivi sio kigezo. Mimi niko kijijini bwana. As long as technology ipo, sasa hivi inahitaji kutoka mkoani kuja kufanya usanii da. Tuna digital platforms utauza. Haihitaji mtu kutoka mkoani kuja huku. Anza hapo hapo. Kwa hiyo tukisema mfano wa watu wajitetee kwamba sisi tuko huku labda kuna hapana. Kuna access ya interneti hata kama so speed. Sio kuwepo. Yeah. Kuna yule kijana hawezi ku afford, yani hawezi kuwa na smartphone. Yeah. Hata ile laki moja tu. Hana huo uwezo. Huyo tunamsaidiaje? Tunamfikiaje? na ukitizama kwenye makampuni ya simu nadhani kuna mapunguzo wanatoa na unaweza kulipia simu kwa siku nadhani. Lakini tuache hilo kundi, Ruki. Tuzungumzie, nafikiri kundi kubwa ambalo linazungumziwa hapa ni vijana ambao wako mtaani. Na kwa nini bado wana mtazamo
kama ule wa kwetu wa kuangalia matangazo ya kazi kwenye magazeti na vyombo husika wakiwa na imani kwamba wataona kuna kazi hapa ili wakaombe, wakati kazi ambayo kazi wanatakiwa wako nayo tayari ni wao kuwa na ubunifu. Na hapo hapo Salim, kabla hujajibu, kuna imani kubwa zaidi mtu akiona tangazo la kazi kwenye gazeti kuliko akiliona kwenye Instagram. Mimi narudisha pale pale, inatakiwa vyombo vya yani mamlaka husika ya kiserikali itoe tamko rasmi kwamba hivi vyanzo vya kidigitali, mitandao ya kijamii na kadhalika ni ajira rasmi. Wakishatamka vile, sisi tunaenda kufundisha, ni rahisi wao kutusikiliza. Sasa mimi nimeshazunguka mikoa yote, daktari anajua. Nimefundisha vijana na nimetengeneza biashara kubwa sana, wamepokea. Na kuna wengine wako hivi. Kwa hiyo nifanye fanya bwana anavyofundisha afu nitafute ajira. Yaani yeye haamini hii ni ajira rasmi. Anaamini au kuna fanya fanya tu, lakini nitafuta ajira rasmi. Kwa hiyo inabidi mabadiliko ya sera hapo nazungumzia kwamba serikali itambue na kuweka kwamba mitandao ya kijamii ni ajira rasmi. Teknolojia ni ajira rasmi. Yes. Vijana wetu tunawasaidiaje sasa? Kipi kinawapeleka kwenye unywaji pombe? Ni kweli kwamba mtu anakaa anaona hana kazi, hana cha kufanya, anaamua kunywa pombe? Ninachokiona kwenye jamii yetu ni kwamba vijana wanataka matokeo ya haraka. Hili tatizo la kwanza. Kijana anataka anapo mimi mtandao wa kijamii ina athari mbili. Inaweza kumfanya mtu ikam motivate au akawa mtu mbaya, sababu kila kiona gari atataka naye awe nayo. Kila kimuona mtu fulani kwa watu fulani naye atataka afike pale pale. Sasa bila kujua kama kuna mchakato. Sasa kinachotokea mtu anapata depression. Sababu mtandao wa kijamii pia unaongoza kuwa sehemu ya kuwa depressive, kwa sababu ukiconsume zile negative information kama alizosema Chance. Kwa hiyo ukikaa ukapata zile taarifa hasi kwa muda mrefu, unapata depression. Mwisho wa siku unatafuta kitu gani kitakufanya ufurahi. Sasa ndo utaanza kusema okay, ngoja nitafute pombe nifresh. Ngoja nifanye labda betting nifresh. Na vitu kama hivi vyako ku stimulate. Lakini mwisho wa siku ni kwamba kitendo cha wewe kuwa depressed, kuwa na usongo wa mawazo na kutaka vitu vya haraka haraka, ndio mwisho, ndio mwanzo wa kupata hayo madhara. Lakini labda mimi niongezee alichokisema Chance. Sisi binafsi kwa mfano madaktari, sisi tuliamua kutengeneza mfumo wa digital. Tukaajiri madaktari takriban 50. Mfumo wetu unaitwa Afya Chap. Tuliutengeneza, tukasema okay, badala sisi kwenda hospitali ni machache kuliko madaktari. Kwa mwaka tunazalisha madaktari karibia 2000 mpaka 3000. Sasa hospitali ni machache. Tukatengeneza mfumo wetu ambao mgonjwa ana uwezo wa kumaccess daktari katika mfumo. Huo mfumo tunashukuru Mungu umeweza kupokewa vizuri sana. Mtu yuko Katavi, Mpanda, Kigoma anapata anampata daktari aliyoko Dar es Salaam au aliyoko Arusha through internet. Kwa hiyo najaribu kuongeza alichokisema Shams kwamba ajira vijana wanazo mfukoni mwao, ni swala tu la wao kuchakata kile wanachokifikiria kwamba okay, nifanye kitu gani niende mbali zaidi kiasi gani. Ukiachana na upatikanaji, malizia kwanza alafu nitakuja kuuliza swali. Niko na ongezea tu kwamba sasa hivi tumewekezewa sana pesa kwenye kilimo na ufugaji. Mpaka vijana wanapelekwa Israeli kusoma. Lakini kuna mkulima analima pilipili ile ndogo ndogo ambayo ni tiba ya vidonda vya tumbo nadhani. Iko kule inalimwa. Na kuna mmoja na simu yake kila siku anaangalia tu watu wanazozana. Angeweza kuchukua simu akasema tu jamani salama, hizi pilipili ziko hapa tunauza kapu shilingi 5000. Ukija huko mjini kapu shilingi 80,000 bwana hii kapu. Ukitaka hapa kijini niambie. Ile simu tu vile. Watu wako huko watasema niletee mimi na hoteli kubwa. Yaani kwa wewe ule amekaa na simu yake ametulia tu pale pale, lakini ana mitandao ambayo yuko busy kila siku anaangalia watu, tena anaajibu kabisa. Kuna mwingine anazozana na watu ambao kimaisha wako vizuri kuliko yeye, anazozana nao kwa mtandaoni kwa nguvu kabisa, lakini yeye mwenyewe anahitaji msaada. Kwa hiyo nadhani kule kwenye kilimo pia ni muda nao waanze ku leverage social medias, digital platforms, kwa sababu kuna informations kibao. Mfano kuna mtu yuko hapa anaagiza nini ya almondi, hii inaleta omega 3. Mimi niliambiwa kula almondi itakusaidia omega 3. Rosy. Yes. Kuna information where to get almonds. Nadhani inasumbua sana. Yeah. Mimi mwenyewe nimesumbuka sana. Nikakuta jamaa mmoja ananiambia, hizi ziko kwetu zimetupwa tupwa." Isi? Kuna information ambayo watu wakijipata katika muda sahihi ndio millionaire. Lakini ni motivate watu. Kuna kijana alitoka West Africa, akaenda Italy kufanya kazi ya kiwandani. Yeah. Kabi. Thank you. Kabi alipoenda kufanya kazi kiwandani, alihisi Afrika hamna ajira, kaenda kiwandani kufanya. Baadaye corona struck.
Corona ilivyokuja akabaki nyumbani, hana cha kufanya. Amebaki na simu yake anaangalia mtandaoni wanafanya mambo, anayaangalia, akaanza kuyakosoa. Inatoka reacting, si ndio? Akaanza kuyakosoa. Sasa hivi jamani bilionea kabisa. Na ana brand kubwa zaidi. You see, kumbe tangu Afrika alikuwa na ajira yake mkononi. Yeye alienda kufanya kazi viwandani, haiko hivile. Sasa tuna vijana kama Kabi wako 1080. Tuwape information vijana hapa. Umesema tatizo kubwa ni information. Na kuna vijana wengi pengine au taarifa kwa Kiswahili. Kuna vijana wengi wanasikiliza sasa hivi Kasri la Kikeke na anatamani kufahamu hizi information au taarifa ambazo umezizungumza. Wapi naweza kujua kwamba nikienda hapa nitapata kazi? Sasa kwenye digitali hakuna kazi. Mhm. Unajua watu wanatafuta ajira, kazi hakuna kazi. Kwenye digitali kuna ujuzi na fursa au ubunifu. Hizo ndo fursa zenyewe. Kwa hiyo ukiwa mbunifu, Salimu atakuona, Shamsi atakuona, Afya Chapo atakuona, ubunifu, alafu na ujuzi. Mfano, same pekee siku tunaweza kutengeneza hata portfolio zetu na CV zetu, ingia LinkedIn. LinkedIn tengeneza wasifu wako mzima wakacha pale. Enda kwenye Instagram kaza kutengeneza maudhui. Maudhui gani? Usitafute perfect angle, perfect corner. No, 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 no. Kile kile unachokifanya, unatongaga hivi labda karanga unazisaga, unafanya kitu fulani, saga vile vile katika njia kawaida. Tayari tunaanza kuona. Na siku sasa mimi nitakapokuwa na uhitaji wa jambo la karanga, wewe ni mtu wa kwanza kukutafuta. Ndio sasa hivi tunakutafuta ajira na kutafuta nafasi za kazi. Fursa haimfuati mtu ambaye anamwambia, "Huyu ni mtaalamu bwana, anacheza tenisi huyu." Tutasema, "Hebu tuone social media yake." Kwa lazima tuone ule uwezo na kile kipaji chako, alafu sasa ndo tunakupa nafasi. Daktari, tunawezaje kumaliza ili tatizo au kulipunguza jambo kwa sababu limeshakuwa kubwa sana na watu wanaoathirika? Mimi natokea kaskazini Kilimanjaro, na miongoni mwa tatizo linalokumba vijana wengi sana maeneo yale linayotokea ni swala la pombe. Yupo mzazi yoyote yupo radhi mtoto wake akianza kukua tu akifika umri fulani akishamaliza form 4 yuko radhi amuondoe kabisa, aidha mpeleke Dar es Salaam au mpeleke boarding kuliko kubaki yale maeneo? Kwa watu wanaathirika sana. Tatizo hili tunaondoka nalo vipi la kupunguza unywaji pombe kupita kiasi? Unywaji wa pombe olela, namna ya kukabiliana nalo ni swala mtambuka. Swala ambalo linahusisha watu wengi sana. Kuanzia jamii yenyewe, serikali na mtu binafsi. Tukianza na mtu binafsi ni kwamba mtu atambue madhara ya pombe. Yeye kama yeye. Kama nikinywa pombe mimi, ni kinywa pombe leo, kesho, kila siku madhara yangu yatakuwa, nitakuja kupata figo litafeli, ini litapata shida, moyo utapanuka. Sasa wao wanasema nikishafika miaka, unajua ukiwa kijana tena miaka 20 unasema nikifika miaka 35 huko nishakuwa mzee, 40 huko. Kwa nini? Shida kubwa ya pombe ni kwamba madhara yake hayaonekani leo. Hilo la kwanza. Lakini pia serikali tusaidie katika kudhibiti hizi pombe ambazo tunita fake. Kwa sababu pombe ambayo ni fake, shida yake haiko regulated. Alko yake haijulikani. Hilo la kwanza. Lakini la pili, katika upande wa jamii, sasa kama jamii, ni kuweza vijana wetu tuongee nao. Kwa sababu sasa hivi alcohol consumption, unywaji wa pombe umekuwa mkubwa sana kutokana kwamba jamii yenyewe unakuta mzazi anakunywa bia hapa na mtoto wake ana miaka 5 anamwambia na wewe ni kuwekea kidogo. Huyo mtoto ni asilimia kubwa atakuja naye kwanza kunywa pombe mapema, kwa sababu wazazi nao wameona pombe hicho kitu ni cha kawaida. Lakini kitu ambacho baadaye kinaweza kikamuinfluence huyo mtoto kuingia katika hiyo tabia mapema sana. Kwa hiyo hizo ndo vitu ambavyo nadhani kwamba mtu mwenyewe binafsi, jamii, lakini pia na serikali kuweza kuregulate, kudhibiti unywaji wa pombe, hasa kwa mfano muda wa kazi. Serikali inapodhibiti muda wa kazi mtu asinywe pombe, na maana ile speed ya kunywa pombe inapungua. Shamsi, muda unapa mkono. Haya, kijana tusikiliza. Tunajua tunapenda habari mbaya. Anaweza kuzigeuza hizo zikawa fursa kwake. Lakini kama kila mtu anaandika habari mbaya, tunafanyaje? Habari hizi hasi ambazo unazisema. Mimi nataka ni mchallenge tu kijana yote popote aliko. Muda ambao unatumia kuangalia mimi habari yangu mbaya na mahusiano yangu na fedha zangu na chote, tumie ule muda, sema kuna mtu anasubiri ni post video nikimuonyesha namna ya kusaidia ngozi isiharibike. Wewe ni record video nimtumie aione huyo mtu. Huyo mtu atanipigia simu. Record maliza weka na namba yako simu pale. Badala ya kuwa naangalia zile content mbaya, nitakuwa natengeneza content zangu ambazo namwambia mtu namna ya kurekebisha ngozi, namna ya kusuka ukiwa nyumbani, kusuka mwenyewe mafuno matatu, namna ya kurekebisha vitu vyako vikiwa vichafu, namna ya kutundika suti yako sikae mbaya. Weka tu zile video. Kuna mtu somewhere anakuangalia.
kuna watu wanaweza wakakupa fursa kwa sababu umethubutu. Kuna watu wanaweza kukupa nafasi kwa sababu umethubutu. Hata sasa hivi tukitaka kukuajiri, tunataka uwe umeshaanza paka 7. Tutakupokea kwenye 8, 9, 10 tuendelee. Kwa hiyo badala ya kuangalia zile content mbaya, wewe tengeneza video, mimi naisubiri kuiangalia, Salimu anasubiri kuangalia, kila mtu anasubiri kuiangalia. Na uzuri fursa ambayo kijana anayo sasa hivi kulinganisha na enzi zetu wakati sisi tunakuwa. Yeye jukwaa lake linaonekana dunia nzima. Dunia nzima, sio kwamba ni hapa peke yake. Yes, kuna mtu sasa hivi kashakwenda Asia, kashakaenda Europe, kashakaenda US na yuko Tanzania. Kwa sababu ana wateja huko wote, Congo, Rwanda, Malawi, wote wanachukua bidhaa zake au huduma. Lakini hapa hapo Shamsi, na ningependa uongeze kwa vijana. Hii mitandao ambayo inaweza ikitumika vizuri katupa faida. Kuna sisi vijana tuko kwenye nyakati ya kuwa inspired, kutamani, yani ndio umri wetu. Tunapoona maudhui yale ya vijana wenzetu wana tunaita wana ball, wana mapombe makali makubwa ameletwa na TV, kuna ndo kuna wale vijana anatamani yale maisha. Ndio pale tunapata walevi wa kupindukia vinywaji vikali. Ni hiyo mitandao aliona akatamani ile maisha na yeye anaenda kufanya mazingira kama ile. Tunamshauri vipi huyo kijana? Nanipa dakika 2 nitoe mfano. Kuna vijana watatu walitafuta ajira. Naenda rakaraka ile ile. Wale walitafuta ajira, mmoja akapita kijiji kimoja akuta kuna shida ya kuna shida nyani wanasumbua watu mtaani. So akaji formulate kwamba Salimu ni tajiri wetu, wewe ndo coordinator, mimi ni manager. Kwa alipofika Salimu akasema na nonya ni mmoja shilingi 3,000. Huyu atakusanya, huyu atawalipa pesa. Salimu akaondoka. Kwa hiyo huwa tunaona kijiji anamletea huyu nyani anatoa ampa shilingi 3,000. Wale nyani wakaishi pale mjini, akamwambia mkienda kule porini mkatafuta mkawaleta nitawapa shilingi 5,000, bosi kasema. Kwa hiyo akapandisha dau kutoka 3,000 mpaka shilingi 5,000. Wakaenda vijijini kule porini kutafuta kuwaleta nyani. Baadaye walivoisha kule porini wakamwambia mkienda kule porini kuleta nitawapa shilingi 10,000. Kwa hiyo katafuteni maporini huko, mkija bosi anapa 10,000 kutafuta porini nyani umekwisha. Kwa hiyo washatoa shilingi 8,000, 3,000 na 5,000, 8,000. Huyu akawaambia sikilizeni, nimeongea na bosi anampa utaarifa kwamba mkimleta nyani atawapa shilingi 12,000. Kwa hiyo kapambane mlete nyani ataongezea hela. Wanakija sasa wameisha. Huyu akamwambia simnao nilishawafungia kwenye banda na wauze kwa shilingi 10,000. Nyie mtauza 12,000. Simtapata faida. Wale wanakija wakapanga mstari wakauzia wale nyani wale waje kuwauza wenyewe. 10,000 wakitegemea 12,000 bosi ataileta. Walivouziwa wamaliza kuuziwa, huyu akamwambia sasa mimi naondoka naenda kumleta bosi ile hapo 12,000, akaondoka. Huu ni mfano kijana wote lazima awe nayo. Hakuna kitu chochote ambacho kitakuja smoothly kwa ajili yako wewe. Hakuna. Katika umri ambao hata Mungu atatuuliza siku ya mwisho ni umri wa ujana. Ujana ni unachimba. Ujana ni uwe na rato yako mkononi. Yaani hakuna kitu kitoka smooth. Hata serikali itapambana lakini haiwezi kumjengea kijana mazingira. Kwa hiyo kijana, wewe unabidi upambane kujenga mazingira yako. Hakuna mtu anaye ball mtandaoni ambaye yuko honestly, hakuna. Kuna vitu vingi vimejificha. Labda cha kuongeza kile kijasiriamali. Ukiona mtu ana gari nzuri, angalia anapokaa na upa gari yake, nenda kapeleka huduma pale ya Kaosh. Ukiona mtu ana sifa sio ana vango nzuri nzuri, mpelekee mwambie kuna delivery ya nini sijui word nini kufua nguo. Dry cleaner. Tafuta namna ya kuwatafuna wao wanaonyesha mambo mtandaoni. Tafuta namna kuongezea upate pesa zao, lakini sio kutamani kwa sababu kuna vingi ambavyo huvijui. Amesema Dr. Shortcut ni Buddha. Ndio ya mwisho hiyo. Kuna vingi ambavyo huvijui. Ni vingi ambavyo vina na kingine pengine cha mwisho kabisa cha kutizama ni kwamba maisha tunayoyaona mitandaoni hasa hayo ya kubola, asilimia kubwa sio ya ukweli. Takwimu zinasema ni asilimia 60 mpaka 80 ni perception, ni uongo. So unapata ule mfano ule dada yuko kwenye sinki la choo ile duara, alafu alivyo zoom watu walijua yuko kwenye ndege, alivyo zoom yuko sebleni kwa yuko sebleni. Nashukuru sana nakushukuru sana Dr. Sandro Mohamed pamoja na Shamsi Ramadhani. Na matumaini yangu kwamba vijana wanaotusikiliza wamepata chochote kitu, na uzuri ni kwamba tunafanya kimtandao. Taarifa hizi zitabaki YouTube. Wakati mwingine wakitaka kusikiliza Round Media. Hapa ni nyumbani.